Mheshimiwa Jeremiah Kuni SG. And I think members of the county assembly very well, MCAs. Mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Kuna Senator Wambua. As far as ODM, as a party, we are firmly in Azimio. Our coalition remains strong and our moral obligation has not swayed. Mwenye natuongoza katika operation okoa Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ukitaka kumuita official leader, shauri yako. Kama hutaki kumuita, shauri yako. Lakini vile vile kama kuna any other issue, kwa ndugu zetu wa ODM, labda if they have an alternative leader, let them place that name forward. Sisi tuwasema ndugu yetu Kalonzo, amesimama na baba, mara tatu sasa. Wamesema kwamba kiongozi wa Wiper Democratic Movement, atakuwa mgombea wa kiti cha urais wa Kenya 2027 within Azimio, as it will be, as it is even now. Juu ya swala hilo, gavana, watu wamekubaliana.